kufunguliwa humo ndani. Anaposema mahali pa kiti cha shetani, sijui nini na nini na nini, shetani ilikuwa ni torati na watumishi wake. Hata kuna mahali anasema ibilisi ata, kwa ufunuo Yohana, kuna mahali anasema ibilisi atawashika baadhi yenu na kuwatia makanisani na nini. Kwa nani walikuwa wanashika watu? Mafarisayo. Wacha vile tuliambiwa ati mnyama sijui ni Roman, sijui hivi tudu. Hata unaona kuna mahali anasungumzia Revelation chapter 17 from verse 1 kuhusu mama kahaba. Si ni kweli? Mama kahaba tukafundishwa kwamba ni Roman Empire ama Roman Catholic. Ukitaka kupata tu chipu kamili, enda usome Ufunuo wa Yohana 17 yote.